Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengenezaji wa kutengeneza juisi ya matunda tofauti ambao nitatumia nanasi, machungwa, ndizi pamoja na passion kwa njia rahisi na tamu sana. Yaani hii juisi kama unavyoona katika video ni nzito na ni tamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza hii juisi ya matunda. Mahitaji ya kutengeneza hii juisi: utahitaji nanasi moja, ndizi mbili, matunda ya passion nitatumia takribani 5 mpaka 6, sukari kiasi chako itategemea na utamu wa matunda yako, limau moja, na mwisho kabisa utahitaji machungwa mawili. Utachukua nanasi lako na utakata hilo kimea ama hilo taji la juu, alafu utalishambua maganda. Ukishamaliza kushambua nanasi lako, alafu utalikata mara 4 kama unavyoona katika video, na kisha utalikata vipande vidogo vidogo. Ukishamaliza kukata nanasi lako, alafu utachukua ndizi zako, utazishambua maganda na kisha utazikata kwa slice nyembamba kama unavyoona katika video. Alafu utachukua limau lako pamoja na machungwa yako mawili na utakata mara 2. Na mwisho kabisa utachukua matunda yako ya passion, niko na 6 hapa lakini nitatumia 5. Utayakata mara 2 kama unavyoona katika video. Na kisha utachukua kijiko chako na utatoa hao matunda yaliyoko ndani na utaweka katika bakuli la kiasi. Na matunda yetu yako tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kusaga ama kutengeneza juisi yetu ya matunda. Katika blender yako ya kiasi nitaanza kusaga nanasi pamoja na ndizi. Utaanza kuweka mananasi yako pamoja na vipande vyako vya ndizi, na kisha utamimina maji takribani kikombe kimoja, alafu utafunika blender yako usage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Nanasi lako na ndizi likisha sagika vizuri kama hivi, na kisha utamimina juisi yako katika bakuli. Alafu nitachukua matunda yangu ya passion na nitamimina maji kama kikombe nusu na nitasaga takribani sekunde 30 mpaka dakika 1. Na baada ya kusaga matunda yangu, na sasa ni wakati wa kuchuja juisi yangu. Napenda sana kuchuja juisi yangu mara 2, unaweza kuchuja juisi yako hata pia mara 3, itategemea na wewe mwenyewe. Utachukua kichungio kipana kama hiki na utachuja mchanganyiko wa nanasi na ndizi katika bakuli pana. Alafu utachukua matunda yako ya passion ambayo umeyasaga, kwa kutumia kichungio utachuja katika bakuli lingine la kiasi. Hii inasaidia wakati unapotenganisha kuchuja matunda yako ya passion pamoja na matunda nyingine, ili juisi yako isipate kuwa na zile mbegu nyeusi za passions. Ukishamaliza kuchuja juisi yako ya passion kwa kutumia kichungio tena, utamimina juisi yako ya passion katika mchanganyiko wa nanasi na ndizi.
Na mwisho kabisa nitakamua machungwa yangu pamoja na limau. Kwa kutumia kifaa kama hiki nitakamua machungwa yangu na limau kama unavyoona katika video, ama pia unaweza kukamua kwa kutumia mkono wako. Ukishamaliza kukamua machungwa yako pamoja na limau, alafu utachuja vizuri ili kuhakikisha hakuna konde zozote ambazo zitakazoingia katika juisi yako. Ukishamaliza kukamua limau lako pamoja na machungwa, utamimina katika mchanganyiko wa juisi. Ukishafika hatua ya hapa, utaonja ikiwa utahitaji sukari ama hauhitaji sukari, itategemea na utamu wa matunda yako. Kwangu mimi nimeweka vijiko vitatu tu vya kula vya sukari kwa sababu matunda yangu yalikuwa tayari yana utamu, na nitachanganya kila kitu vizuri. Na jumla ya maji nimetumia kama lita 1 ya maji, unaweza kuongeza ikiwa utataka juisi yako iwe nyepesi. Na mwisho kabisa nitachuja juisi yangu mara 2, ama pia unaweza kuchuja mara 3, ni wewe mwenyewe, na juisi yako itakuwa iko tayari. Na juisi yetu ya matunda tofauti iko tayari kama unavyoona katika video. Utamimina katika jagi ama chupa na uweke katika friji ili ipate kushika baridi, ama pia unaweza kuweka madonge ya barafu ukanywa hapo kwa hapo. Na juisi yetu ya nanasi, machungwa, limau, ndizi na passion iko tayari kama unavyoona katika video. Ni nzito vizuri na ni tamu sana ajabu. Iwapo utajaribu hii recipe, please usisahau kunitag katika Instagram account yangu, najiita Rukias Kitchen. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kutengeneza juisi kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.